Wanomeota kuna nguvu. Oya buda wewe radaya. Mimi nadukia watu wetu wewe. Mimi nakujua. Wewe naona dukia watu wetu. Mbona unapiga ndugu yangu wewe? Mbona unapiga huyu kijana wetu? Anakuja kuomba de. Umechemkia nani hapa? Umechemkia nani? Hebu mwambie asimchemkia nani. Hebu mwambie pole, mwambie pole. Mwambie bro wangu. Mwambie pole. Mbona unapiga watu wa watu tao? Mwambie bro wangu analia, mwambie sorry bana. Nimekupiga bro. Umenipiga. Mwambie sorry. Mwambie pole bana. Si pole. Nini? Mwambie hivi. Wewe mwambie na utairudia, mwambie utairudia. Uko sawa? Irudia basi. Utairudia piga tuta watu town. Hata hapo mwache unachemkia nani wewe? Unachemkia nani hapa? Na usismile hapa. Usismile hapa. Wewe usikuje tena kupiga piga watu wa watu sawa? Mbona unapiga piga watu hapa hivi town? Una smile nini? Na smile. Wewe ndugu yangu hawezi kuwa analia. Ndugu yangu hawezi kuwa analia hivi. Simeisha manze. Imeisha. Usairudia kupiga watu wa watu town sawa? Usairudia kupiga watu wa watu town. Mwambie pole. Bali. Semu itabidi utawaacha. Enda acha basi. Kwanza leo utaipiga watu wa watu town. Sitawai. Kwanza leo utaipiga mtu. Imagine Masai huyu anapiga watu wa watu huyu. Imagine kwanza leo utapiga. Hakuna hiyo tabia. Yaani bado hujampiga. Bado unasema hujampiga. Hujampiga. Pole basi. Masai kuja usikie. Kuja usikie. Huyu kijana